In Jesus' name, thank you sir. Mama sasa kuje welcome kwa picha. Jesus name. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe kanisa. Nimefurahia kuingia kanisani. Nashukuru Mungu kwa pumzi na uhai ulio nao. Nabianga watu wasichukulie kama jambo la kawaida. Unaweza lala na ukose kuamka. Si kwa sababu ulitaka kuamka, ni kwa sababu Mungu alitaka uamke. Na uko na kila sababu ya kumsifu Bwana asubuhi ya leo. So tukifika hapo, tutakaribisha Minister Irene akuje atupatie neno ambalo Mungu ameweka ndani yake. Usilichukulie tu kama neno la kawaida. Chukua ya kwamba Mungu ako tayari kuzungumza na moyo wako asubuhi ya leo. Moyo wako ukue wazi kupokea kutoka kwa Bwana. Usichukue ni kama unapokea kutoka kwa Irene. Chukua ni kama unapokea neno kutoka kwa Mungu. With a joyful shout, let's give a joyful shout unto the Lord. Shout. Karibu sana na Mungu akutumie. Amen, amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Ninashukuru asubuhi ya leo. Ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uzima, kwa kufika mahali hapa katika haya madhabahu ili tukaweze kumwabudu. Bwana asifiwe. Kwa kila mmoja wetu ninajua tu anashukuru Mungu kwa sababu ako na afya asubuhi ya leo. Kila mmoja anajihisi ako salama. Bwana asifiwe. Na hiyo ni jambo kuu la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Tunashukuru tu kabisa. Yani ile jambo tunaweza mwambia Mungu ni kumshukuru tu. Kwa maana hata yeye anasema tukashukuru kwa kila wakati na kila saa. Bwana asifiwe.
Kunao watu wamelala hospitalini hawawezi amuka. Kunao walia kwa manyumba yao hawana uwezo wa kuamka kufika kanisani. Ila sisi Mungu ametusaidia, tumefika katika haya madhabahu. Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Ninawapenda sana. Kwa majina ni Irene Kasioka, Mama Maureen. Mimi ni mama ninayempenda Yesu na moyo wangu wote. Bwana asifiwe. Mimi kwa matumaini yangu yote ni kumtumainia Bwana. Bwana asifiwe. Si kana kwamba ninamtumainia kwa sababu kunao kitu ninayokihitaji. Bwana asifiwe. Ila ninamtumainia kwa maana aliniumba ili nimtumainie. Bwana asifiwe. Alinileta katika ulimwengu huu ili nikamtumainie. Bwana asifiwe. Tusiwe wale watu tu wa kutumainia Mungu kwa sababu kunao jambo unayotaka Bwana akufanyie. Bwana asifiwe. Ukiwa na ule moyo wa kutaka kutumikia Mungu ili na yeye akulipe, utakawia bila kumuona Mungu. Bwana asifiwe. Tumtafuteni Mungu kwanza na yale yengine yote itatufuata. Bwana asifiwe wapendwa. Na tupate kuomba kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakuja mbele zako nikisema ni asante Mairima. Asante kwa kipindi hiki na saa huu Mairima. Asante kwa nafasi hii Baba ya kusimama katika madhabahu yako Mairima, ili nikaweze kuongea na wapendwa hawa, ili nikaweze kuleta ujumbe wako Dadi. Nitumie kama chombo chako Mairima. Nitie nguvu mtakatifu wa amani. Wacha nikaongea kutoka kwako ila si kutoka kwangu Mairima. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba uwezo wako na nguvu zako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Wapendwa, Bwana asifiwe tena. Ninawapenda sana zaidi. Ninapenda hili kanisa. Ninashukuru mtumishi wetu na mama yetu kwa sababu ya kututengenezea haya madhabahu. Bwana asifiwe. Wengi wetu vile mmekaa hivyo tungekuwa watu wa kupotea. Ila Mungu aliandaa haya madhabahu ili tukaweze kukua mahali kama hapa. Siku ya leo mahali tunaabudu tu Mungu na tunampenda Mungu wa ukweli. Bwana asifiwe. Ili tukaweze kukutana na baba yetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunamshukuru tu Mungu. Tunamshukuru tu Mungu kwa huo upendo. Tutakaa katika haya madhabahu, tutamuongoja Mungu. Hata akikaa katika miaka mingapi tutamuongoja tu, hatutachoka wapendwa. Bwana asifiwe. Hata mwimbaji wa wimbo aliimba akasema, ukitenda usipotenda mimi niko tu, nitakuamini. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nasi kwa mioyo yetu tuseme, ukitenda usipotenda bado tunakuamini. Bwana asifiwe. Hatutamtegemea kwa sababu tunataka hili na hili. Tunamtegemea kwa sababu tunamhitaji. Bwana asifiwe. Tunahitaji atutie nguvu katika safari. Tunamhitaji ili tuweze kumuona katika jamii zetu. Bwana asifiwe. Shetani anayekuja kuiba kile Mungu alichokitengeneza. Lakini ubaya ajui kana kwamba wakati Mungu anaokuhitaji anakuinua kutoka mahali shetani alikufinyilia na anakuweka uhuru. Bwana asifiwe. Shetani ni muongo. Alikuja katika hii dunia kuimba kile Mungu alichokitengeneza chema, shetani akakiiba, akakinyakua, akajinyakulia. Lakini wale watakaye jua ukweli na kujua Mungu alituleta katika hii dunia na sababu tutaokolewa, tutamuona Mungu, tutaishi kwa nguvu za Bwana. Bwana asifiwe wapendwa. Kwa hivyo mimi ninapendanga tu kumtumainia Mungu kwa sababu mimi kwa maisha yangu nimemuona Mungu. Bwana asifiwe. Nimekuja kugundua katika haya madhabahu wengi wetu ni wale tuliopitia story iliyekuwa na uchungu sana. Bwana asifiwe. Yaani ukisikiza story ya kila mtu unaona nyuma yake alipitia mambo yaliyokuwa na uchungu sana. Ndio maana siku ya leo anajua kuna mahali Mungu alimtoa, kuna mahali Mungu alimsaidia. Bwana asifiwe. Ndio maana tunapenda Mungu na moyo wetu wote. Tunasema kama sio Mungu, wengi wetu tungekufia kwa barabara. Wengi wetu hatungekuwa uhai siku ya leo. Shetani angekuwa alituua kitambo. Shetani angekuwa alitutafuna na akatutupa. Tukua tumekaa kichwa kiwezi kubalika. Bwana asifiwe. Na ndio maana tuko hapa siku ya leo kumwabudu tu Mungu na kuambia Mungu ni asante kwa maana alitutoa kwa jambo fulani, jambo iliyekuwa na uchungu. Bwana asifiwe. On Thursday nilisikiza ushuhuda wa Meti.
chini, na nilienda nikijiuliza maswali mengi sana. Wapendwa, mnajua mtoto kuachwa na mama yake ama wazazi wake wote wakamwondokea, Bwana asifiwe, na akabaki kulelewa na malelatives. Bwana asifiwe. Ile jambo mtu anayoipitia katika malelatives, Bwana asifiwe. Hata kama mtu ni ule aliyezaliwa tumbo moja na mama yako, anaweza akakutesa mpaka ukaona dunia haina maana. Bwana asifiwe. Lakini hiyo yote ilikuwa tu mipango ya Mungu. Bwana asifiwe. Na ndio maana nikajua kumbe huyu msichana, ile jinsi anayomtumikia Mungu ni vile alipenda Mungu, na ni mahali Mungu alimtoa na mahali amemfikisha. Bwana asifiwe. Na nikajua tu huyu msichana ataenda mbali. Bwana asifiwe. Kwa maana haezi taka kurudia ule uchungu wa kitambo, ama hataki shetani amrudishe mahali alimtoa. Bwana asifiwe wapendwa. Kwa hivyo tu tumtumainieni tu Mungu kwa mioyo yetu yote. Ninaonaka tu wale wanacheza na Mungu, ninasema huyu mtu kunao mahali ashaipitia shetani akamfinya kweli. Mbona wengine